is very powerful. Kwa hivyo hii ni nguvu kabisa. The travail. Yale masumbuko. That the Messiah went through on the earth. Ambayo Masihi alipitia duniani. And he's saying. Na anasema. That you as Christians. Ya kwamba ninyi kama Wakristo. You cannot drink from this cup. It's too heavy. Kamwe hamwezi kunywa toka kwenye kikombe hiki ni kizito. Only the Messiah can drink from this cup. Masihi tu peke yake ambaye anaweza kunywa toka kwenye kikombe hiki. But this cup. Lakini hiki kikombe. And the travailing at the garden. Na masumbuko katika bustani. They are an emulation. Ni dhihirisho. Of the travail that you ought to go through in this life. Ya mateso ambayo mwapaswa kupitia katika maisha haya. The book of Mark chapter 10. Kitabu